Assalamu alaikum, abaya, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Afianta, iwaran, ani alhamdulillah. Mata, tunenda kusoma Kiswahili. Kiswahili, skudara, Kisomali wa. Degeso. Uheni dadi, matuhan, samino ya ashid, o Kiswahili eh. Yo Somali eh ma fahanti ayanta youtube ku akama qaneen laba bari akama qanaana ma fahanti ya 2 days akama qanaana mis 3 days maybe marka subscribe ka leega ila wal tuugsana moofta meesha adoo tuugsan lacag leelaysid wal tuugsana moofta ma fahanti waa bibine angaliya marka wal tuugsana marka please subscribe saara walaalyaalo inaku unun kale waay marka fahanteen mo saara subscribe maata 10 keena intono egi hay hay Kiswahili to Somali Kiswahili kwa Kisomali house below tunaanzia chini tukienda juu ay akhre cha che ji cho ju jana shale jana shale shale ay jani jani alen alen ha alen shamia ha len ay ja buhi fulwa ha buhis buhis ay jela absi absi ay Jani. Jini. Jini hoswa. Jini. Hos. Hosmia. Hos, eh? Jino. Yeah? Jino ilko. Jino. Jino ilko. Ilko, Jina, maga. Jina. Adi magaha, unaitwa nani? Yeah, jina, magaha. Jina yako. Okay. Magaha. Jina magaha. Ay, jina magaha. Jogo. Jogo. Dih. Jogo. Dih. Dih. Doro dih. Doro dih. Doro nin. Okay. Dih. Allah, Somali kaga fiican yadi. Juu. Kor. Juu. Weka juu. Nijua. Kor. Juzi. Juzi. Shalitembe. Ya? Juzi. Juzi. Shalitembe. Shale. Shale. Darat. Darat. Mia. Darat. Darat. Juzi. Juzi. Shale. Shale msa darat. Shale iyo darat. It's not same. It's not same. Yeah. Darat. Aye, skumi tu asem. Trat aye. Ewhawa ka ke kiko ku. Ka. Ka fadiso. Ka kwa kiti. Kurusi ku fadiso. Ka fadiso. Ka che. Ka chini. Ka kwa kiti. Ka. Ka kursi mia. Ka kwa kiti. Kursi fadiso. Ka fariso. Okay. Fariso, eh? Ka iyo keti skumit. Fariso le mia. Fariso, eh? Waxa way keti. Keki. Keki. Ay. Kima. Kima. Daniel. Kima. Daniel. Daniel Kima. Kima. Daniel. Kima Daniel. Kisu. Midi. Mindi. Tasu wakasa. Kisu midi wakasa. Kisu. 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 Kan kisu. Kisu kan kisu. Mindi. Kisu. Mindi. Aye. Kijiko. Kijiko. Eh. Mahawa, eh? Kijiko, mahawa. Kijiko. Kijiko.
kijiko waxa magaxa haa kijiko ma haa kijiko leeta kijiko kijiko mimi sijui ujui kisu kijiko kisu ujui adam kisa leeta kijiko kijiko hanto oh spoon yeah spoon kijiko hanto Kanto. Kanto. Kijiti. Kijiti. Hor. Hormia. Hori. Hori. Kio. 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 Murahat. Murahat, eh? Koti, koti, wa. Koti, mhalwala. Jacket, koti. Flanat. Fananid mana? Coat. Jacket. Misu fananid. Jacket. Aye. Kuku. Kuku. Kuku mahawa. Kuku mchana. Kuku. Kuja. Kuku. Doro. Doro. Deki kalu ame kalu doro. Doro aye. Kula. Kula hun chakula hunto kula hun kula hun kula hun un un hun un hunto hun kuja